Mrembe mia, mrembe te. Basi bibi, nataka nichukue nafasi hii, watu wa Kimilili, tafadhali niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi kutukaribisha. Mimi mnavyojua ni speaker wa bunge la Senate, lakini mwaka huu mwezi wa nane, tarehe nane, tunaenda kupiga kura. Na mimi nilikuwa governor wenu wa kwanza katika kaunti ya Bungoma. Wengine wakatuja hapa wakawadanganya, nataka niwaulize. Wakasema kwamba mama mboga na wale wengine hawatakuwa wanalipa ushuru. Mnalipa ama mnamlipi? Murunganga. Sababu hayo wasamurungata. Basi wakasema kwamba mambo yote itatengenezwa, watatengeneza nini na nini, hakuna kitu wamefanya. Kwa hivyo mimi nimesikia kilio ya watu wetu. Mimi nikasema wacha hata ile kazi kubwa ya kwenda kule juu niwachane nayo, niche hole band vifue kazi. Mwenyewe andike kimwili. Hizi mabara, wacha niwaambie. Hizi mabarabara wanaringa na hata wametengeneza ni World Bank. Na hiyo World Bank walisaini mimi nikiwa governor hapa Bungoma. Naona wakaacha kule rangu veita. Wanaleta mambo ya uongo. Embare. Wako ndio niko banyali, lakini kumsa rekeresia. Kumsa ala kwa hapa kumla kwa hapa mengi kuwika la masaa saba. Wengi huko kwa wauka. Ikalika ndio. Uweze kukaa hapo. Kwa hivyo wao wamepata msango. Msango kwa hapa nyoli. Nenya kwa saba. Kulecha rune bilesa kucha kwa landi. Ndiko niingira msiyama za Ford Kenya. Jangu kenza mwe na umoku tafati kura chana. Ne kwena yisika anga lusiva rwayo. Enyeni lusiva rwange bandi weki mwe. Muhamba ibuta. Lakini hata kama hesabu ni ngumu, najua wako kule Bungoma, hata wakiangalia mnafikiria wanaweza kutushinda kura. Washinda katika jina la Yesu. Mlio mlimwaita. Naona kulecha kungona hata mambo ya basari, mambo tutaendeleza, watoto wetu sikia kwa anange basari. Na basari huma anavera acha Kimilili DP pia naona acha kiseke dijiri karibu yana. Scholarship hatujasema ni mbaya. Ni mzuri, lakini na target wale watoto wanaenda national schools. Tunataka tutaimarisha hiyo, lakini ya pia basari turekebishe ili watoto waenda kwa shule za karibu karibu wasivache pale wasome huko. Turudishe mambo ilikuwa mambo ya kupeana ng'ombe, mambo ya mbolea. Mimi nilikuwa na shilingi 6 billion peke yake, wao wanapata billion 12. Na vesiasi mbona ndio bana kifuko 200 ile mwodi hesabu yao ni 750. Nenya kosi ere funda lande nicha kumwezi kwa mnane nikicha kwa gavana wewe. Na tumalize mambo. Ndio bando bora kwa bubu amza kali kali yo. Efoko kwa kana sisi zimone na wamina kama hakuna tunakulokana kuna hiyo. Ndio nenya kubwa sana. Nenya kubwa sana. Mrio mnonge mwiche huko karibisha. Nikwanja chakula kule cha kwa nana. Ndai ukalinda kwa kutaza kwa kuja Bungoma, tunaenda Bungoma kuongea na watu wengine na kulonji na wanikaribishe kwa chama, alafu tukuje kufanya sasa kampeni ile sawa sawa. Kwa hiyo katika hiyo mriombo nombo kana chizo ni mumba beta stand mnogo. Harambe. Nenya husa ya babunge kuche bandu bali ndile Bungoma we are running late. Huyo ni Kristo wa Malu.